Like page yetu kupitia Facebook, facebook.com/thesession. Yo yo, Kalulete hapa, upo ndani ya Noma Record. Na sasa hivi napenda kuwakaribisha wa Tanzania wote kwenye The Session. Ndo habari ya hapa town. You don't know? Now you know. Yo, imekuwaje? Karibu kwenye session, season 2. Kitu kizuri sana kuhusiana na session, tumeshatembea mwaka mzima wa jana tumemaliza, sasa hivi tumeingia kwenye session season 2. Kuna vitu vingi sana vikuvijua, pia tuna studio nyingi sana kama ambavyo tumeshatangulia kuzicheki zingine, lakini hapa ni muendelezo sasa. Leo tupo Noma Records. Ukisikia neno Noma Records, unaelewa yani Noma. Kitu kama hicho. So tutapata nafasi nzuri sana pia ya kutizama kile ambacho kinafanyika hapa. Lakini pia kitu kingine kizuri ni kuhusiana na maisha ya producer wa hapa. Anaitwa Kalulete. Time for hip hop, yo. Kalulete kutokea Noma kwanza. Asiwe Noma, kama ni Noma iwe Noma tu. Tuko na Kalulete leo Noma Records, kama ambavyo nimekuambia pale mwanzo, season 2. Kuna vingi sana vya kuvijua. Unajua sasa hivi kama producer, aongee tu kama producer, anaweza kuongea pia kama Kalulete. Tutajua nini ambacho pia anakifanya apart from producing ish na vitu kama hivyo. Karibuni sana Noma Record. Mfahamu kidogo Kalulete, mfahamu kidogo Noma Record. Vitu tunavyofanya hapa Noma Record. Represent that real hip hop, you already know. I like it. Okay, Noma Records. Kwanza ukisikia Noma, mimi napojua Noma ni shida, yani umeelewa? Mtu akikuzingua nini, unamwachia zake kama unaweza kumwachia. Kwa hiyo ndo Noma. Basically ni kwamba watu wawili hawaelewani. That's Noma. Sababu ya kuita Noma na vitu kama hivyo. Sababu ya kuita Noma Record kwa sababu wakati tumeanzisha Noma Record ilikuwa Moshi, na kumbuka mshikaji wangu mmoja anaitwa Nico na ni producer, leo hayupo hapa studio. Yeah. Lakini tukafikiria kitu kingine ambacho tunafanya, ni tukiangalia midundo yetu tunaofanya na kila kitu tunachofanya, tukaona ni hamna jina la kuweza, yani kila kitu tunachofanya mtu anasema bana hicho kitu Noma, hicho kitu Noma, tukaona hivi Noma Record tu, unajua tena. Nice. Eh, ndio ikawa hivyo yani. Kodi ni kuna studio nyingi sana pa Bongo. Watu wanamwambia bana unajua mimi muziki kwenye damu sijui nini. Na story ya Kalulete ikoje? Mimi muziki story nakujaga hivyo hivyo kwa watu wengi sana. Mimi mjomba wangu alikuwa ana play bass guitar, babu yangu alikuwa ana play piano, unaona? Bibi yangu alikuwa anapiga gari marimba, unajua yale kizamani unapiga na vidole yale kidesign yale afa na make songs nini, unajua zamani hiyo KG Kigoma yani uko unaona? Sasa yani muziki naona umekuwa hivyo yani. Nilipoenda India kusoma nikapata opportunity pale yani kwanza kujifunza piano nini, nikaanza kununua vitu taratibu vya studio, nikaanza kujifunza production, nikakuta mwenyewe nakuja yani automatic kwa sababu tayari ilikuwepo ndani yangu yani bila hata mimi mwenyewe kujua, unaona? So ndo ikazaliwa Noma Record. Yeah man, basically hip hop peke yake. Hapana, inatengenezwa muziki wote. Mimi mara nyingi na produce hip hop, lakini producer mwingine ambaye niko naye hapa anaitwa Nico Noma. So everybody is Noma. Kila mtu Noma. Au Kalulete Noma, Nico Noma. Umeona? Yeye ana produce nyimbo zote kabisa, ana produce Bongo Flava, ana produce Zuku, ana produce Raga Mofi, ushafanya kazi na kina Hardmad na watu wengi sana. Okay. Yeah man. Okay. Okay. Last time nimefika hapa ilikuwa kwenye kutengeneza video ya Steve Kafaya, every time anamshirikisha Ben Paul. Ni muda kidogo tukiwa tunaona, ilikuwa ni mwaka jana nakumbuka. Kipya kutoka sasa. Yaani mkono mpya wa nani? Wa mkono mpya nimefanya umesikia mixtape ya Malcolm X? Yeah. Mixtape yote ile nimegonga mimi, ambaye kuna madundo mengine amegonga watu wengine, lakini ndio nimesimamia yote. Mixtape ya Songa.
yote nimeisimamia mimi. Mixtape inaokuja ya One The Incredible itasimamiwa hapa hapa ndani ya Noma Record. Unaona, kwa hiyo yani vitu vinaenda moja kwa moja, yani mwaka 2014 yani wasubiri vitu vingi sana yani vinakuja kutoka Noma Record. You heard the man himself, yeah, right? Yeah man, session. Kitu kingine kizuri mbali tu kuwa na producer, unazungumza na producer kikazi zaidi. Hata binadamu na maisha yake pia mengine. Labda tujue kutokea kwa Kalulete. Maisha mengine nafanya kazi ku support muziki, unaona eh? Nimeenda nimesomea hardware engineering, computer, nimesomea web design, unaona eh? Microsoft, all that. Unaona nafanya kazi. Siwezi kutaja exactly kwa sababu itakuwa kama namna gani. Nafanya kazi, baada ya kazi unakuja na unafanya muziki, sababu muziki ndio ule moyo ulipo, lakini kwa maisha ya kibongo kidogo unakuwa kidogo unakuwa kitu cha pembeni cha kusupport ule muziki, kwa sababu unajua tena bado haujalipa kihivyo kiasi kwamba wewe uweze kufanya muziki tu peke yake, unaona eh? Kwa hiyo ndio ile piga job kama kawaida, usione hivi anapiga kazi vizuri kabisa. Yeah. Kuna kitu kingine pengine mimi nilikuwa sija notice lakini sasa isha notice. Unajua watu wanitaga sio nini ukikalaba una mambo fulani ya mbele sana. Unakuita Mnyamwezi. And this dude ni Mnyamwezi. Hiyo ndo chata mpya hapo kabisa, yeah. Ya kapero zangu ambazo nitazitoa mwaka huu. Zinaitwa Mnyamwezi, mimi na brother zangu tumezianzisha. Sio kama Mnyamwezi peke yake mwenyewe mtu wa Tabora, yani mzawa yani. Mnyamwezi plus Mnyamwezi. Unajua? Basi mimi ngajua sababu umesoma India kidogo. Anawezekana pia na umerudi na mambo ya Kinyamwezi, kwaona mimi niite Mnyamwezi. Kaona kwa nini si present chata langu mwenyewe, kwa sababu unasema mtu akitoka Ulaya sio ni Mnyamwezi. Lakini mimi Mnyamwezi. Umetokea Mnyamwezi ni kwa sababu mimi Mnyamwezi. Nice. Yeah man. Yeah, mona. So musically speaking, alipoanzia Kalulete mpaka pale alipofika sasa. Mimi bwana nimeanzia kwenye kundi moja, uwezi amini, nikutajia mwenyewe utashangaa. Mimi ndo mwanzilishi wa kwanza kabisa wa kundi linaloitwa Bidop Pause. BDP. BDP. Man. Mona ndo muziki wangu enzizo mwanangu 93 enzizo tunaanza tuko Makongo. Makongo wakati ule tuko na Boy G ndo tulianzisha Bidop Pause. Kuanzisha Bidop Pause kwa na perform Tanzania wapi yeah. Lakini kwa bahati mbaya kwa bahati nzuri mimi nikaondoka nikaenda Marekani, nikakaa kama miaka 8 huko, kwao nikaacha kidogo, nikaoka muziki kidogo, nimeuacha kidogo, unaona. Nikaenda Marekani nimekaa miaka 8 kule, unaona. Nikaja nikarudi, nilivorudi nikakuta Bidop Pause wenyewe kidogo wameshana wenyewe kwenye game kidogo, kila mtu kivyake vyake. Boy G amehamia Morogoro wapi wapo mpaka sasa hivi na tunawasiliana fresh nini. Unaona sasa nilivorudi nikakutana na muziki na yeye umekuwa kinoma. Nakumbuka nimeshuka airport first time naona video ya iko Mr Blue, nafikiri Mr Blue au some Mr Blue alikuwa afanya mwenyewe, si nafikiri Shigara Gwano some like that. Nafikiri ndio video nimeona ya kwanza nimeshuka bongo siku hiyo. Nikasema da, si muziki bongo kumbe umeshakuwa tofauti kinoma, yani tunajua sababu kule mtu anapiga kazi ni ufuatilie muziki. Unaona, nikasema sasa ngoja kwa nini sirudi kwenye fani. Unaona eh? Kwa hiyo nikaanza kuhudana, nikaanza kuwatafuta watu nini, naulizia vipi. Ah, washikaji walifurahi sana waliposikia mshikaji nimerudi nini. Sema mwanzilishi mwenyewe wa Bidop Pause nini. Kwa ndio hivyo kuna project nataka ni set na Bidop Pause kwanza, kabla hata sijaacha game au kabla wenyewe na wenyewe hawajapotea kwenye game. At least tukumbushe enzi zetu kwanza, tufanye project moja kubwa sana na Bidop Pause yani hapa. Speaking of BDP, wenzio kwa wapi sasa hivi? Inaweza si wewe huko studio tunakuona, tunakusikiza kazi zako, lakini wenzio wako wapi? Wapo hapa Pakino, nakutana nao mara nyingi sana. Sima wengi sana wamesambaratika, unajua maisha tena, unaona eh? Kama Isa yupo na unaonana naye sana, ongea naye kwenye simu nini. Kila kipanga mipango bado haijakaa sawa, nafikiri kwa ajili ya maisha tu nini. Lakini najua vitu vyote vitaenda sawa inshallah, unasema inshallah. True that. Yeah, bana, hiyo ndo historia fupi au safari fupi ya kimziki ya Kalulete kutokea Noma Records. Yeah, na kweli ishakuwa noma. Tumeshajua vitu vingi kidogo, lakini pia kwa sasa hivi muziki unaendelea kuzaliwa kila siku. Ni kazi gani ambazo zinatoka hapa sasa hivi zinafanya vizuri, wasanii ambao wamefanya nao kazi kwa sasa hivi, alafu baadaye tutamalizia na kipengele cha kazi ambazo yani tunazitegemea huko mbeleni. Kwa sasa hivi ukitaka kujua fast nenda kaangalie video ya Nicki Mbishi Pesa Kwanza. Nimeproduce mimi na Nicki Mbishi, ipo kwenye online sasa hivi. Kikosi cha Mizinga kutoka kwenye mixtape ya wakati ya Songa SONGA nimeproduce mimi kwa sasa hivi, ambazo ndo ziko out sasa hivi zinakimbiza sana, watu wanasikiza sana.
Bado kuna project nyingi studio ambazo siwezi kuzitaja sasa hivi kwa sababu unajua tena mipangilio ya watu, siwezi kutaja mtu kitu chake ambacho anataka akirelease. Lakini majali ndio hivyo kama nilivyosema awali, one the incredible atakuepo hapo, atafanya mambo, unaona. Kuna project ambayo tunaifanya mwaka huu na bwana Duke Touches ambayo inaitwa storytelling, unaona eh, yani kiasi kwamba kila msanii anakuja anafanya track yake moja ambayo inafanya storytelling tu, kama ukielezea labda leo naamua tu niongelee usiku ni nini au ndege ni nini au kitu kama hicho, unaona eh. Kwa ndio hivyo watu waweke tu watege sikio nini vitu vinakuja taratibu. Yeah, sikio jipya pia la hip hop, nazungumzia HIP HOP kutokea town au sio Tanzania, East Africa, Kalulete kutokea Noma Records. Kwa sababu isha kwa Noma, ndo Noma Records sayo. Kwa hata ukijipenda siku moja, ukijikubali sana unafanya hip hop kama wajamaa, unataka kujitafutia jina lako, lakini wao ndo tayari Noma. Kalulete amekuwa Marekani kwa miaka minane takriban. Yeye mwenyewe amesema, right? Tunajua kabisa kuna vitu tofauti kati ya Tanzania na Marekani. Ni sijui ila yeye anajua na zaka tusaidia. Yeah man, I mean kwanza kwenye production na userious wa kazi, unaona? Alafu nimeona mimi tofauti sana watu wa kule, yani mtu yuko serious sana na kazi yake yani. Kiasi kwamba yani mtu anakupigia simu kama mna project, yani mmepanga kabisa kesho saa 4 tuko studio. Kesho saa 4 mtu yuko studio, unaona? Anafika pale, engineer wako pale, na ambacho kinatudondosha sana nafiki kwa Tanzania kwa sana yani kwa sasa hivi, mtu mmoja unataka kufanya kila kitu. Ndio maana mimi nimejaribu sana nikifanya track, sitaki kufanya peke yangu, yani mixing mimi, sijui beat mimi, sijui nini mimi, vocal mimi. Ndio maana tunamproduce wawili hapa. Kama mimi nikiproduce beat, sometimes naweza nikapiga labda piano tu na kick. Nikamuta niko pale, nikamwambia niko noma, hebu jaribu kuweka bass hapa au jaribu kuimix, weka noma hapa iwe noma flani hivi tofauti, unaona? Tatizo Mungu tuna mtu anataka yeye peke yake afanye kila kitu, kiasi kwamba kitu kinakuwa kina sound the same kila wakati. Kitu kingine tunatakiwa tujitahidi sana kwa quality. Wenzetu wamejitahidi sana kwa quality kwa sababu Bongo unajua maengineer wanakuwa gumu sana kuwapata, kwa chache sana, unaona. Na kitu kingine ambacho Bongo nimeona kinampa stress sana msanii ni kwamba hatuna wadhamini, unajua. Kule uzuri wake mtu anakuwa na mdhamini wake, anavyoenda studio anaenda kufanya muziki, ana stress ya kitu kingine. Unaona gari mkuja amemchukua amempeleka studio, msosi pale upo nini nini. Lakini Bongo kwa sababu bado mnaungaunga, mtu anakuja studio ana mawazo kibao, ana nini kibao. Unakuta hata mnafanya muziki wenyewe bado mna stress, unaona? Kwa hiyo so far siwezi kusema eti kwamba muziki haujakuwa, kwa sababu yote ni Bongo flavor. Eza unafanya hip hop unafanya nini, lakini imetokea Bongo. Bado ni flavor ya Bongo. Si unajua ile? Kwa hiyo yani tunaenda taratibu, tunajitahidi sana. Naona sasa hivi watu wako serious sana kwenye muziki kwa sababu unaona unalipa mtu ukiwa serious kwenye muziki, unaona. Kwa hiyo nafikiri kwenye future tunakuja 2014 sasa hivi, kama vitu sasa hivi vinavyoenda, yani unajua muziki utakuwa mzuri sana wa Bongo, utakuwa sana tena special hip hop sasa hivi watu wanaiangalia kivingine sana, tofauti na zamani uko ni uhuni tu nini, unajua ile msimu unaenda kwenye show ya hip hop maza mwenyewe anajua yeye anaenda kupigwa visu, unaona. Lakini sasa hivi hip hop inaonekana kabisa ni kwamba art, mtu anaweza kufanya hip hop akawa anafanya kazi kama mimi mfano, yani na produce lakini inaonekana hivi, lakini nafanya kazi sehemu ya kuheshimika kabisa na nafanya mtu wangu fresh. Kusema kweli, yani hip hop ya Bongo, kwanza nimegundua kwamba Kiswahili ni kitu kimoja ambayo lugha nzuri sana kwenye muziki, yani kwanza inajulikana kimataifa, unaona, ambacho inatupa sisi advantage kubwa sana, unaona. Kiasi kwamba ninavyoona mimi hip hop ya Tanzania sasa hivi, hata ukiangalia kwenye downloads za wa Kenya, sio wapi watu wanafanya hip hop nini, naona za Tanzania ndo zina downloadiwa nyingi kushinda hata za nchi nyingine za East Africa, unaona. Kwa sababu yani muziki wa Bongo unakuwa sana ki hip hop na uandishi unakuwa mzuri sana, kiasi kwamba inamaanisha yani mtu akifanya akiandika story yani kwenye hip hop yani Kiswahili yani unaisikia ile perfect kuliko mtu kama akirap kiruga kingine ambacho ni tofauti, unaona. Ila hata hivyo nafikiria kwamba kungekuwa na wasanii wengine sometimes wanachanganya hip hop, sio Kiswahili tu, labda mtu anaweza akarap Kinyamwezi kwenye hip hop, huwezi jua, unajua eh, inaweza ika make sense yani kwenye hip hop, unaona. Tofauti na kule yani kila mtu anamsikiliza tu mwanamuziki na rap Kiingereza tu huko Marekani, kwa sababu hawana lugha nyingine ya kujitambia, unaona. Kiasi kwamba sisi tuna opportunity nyingi sana kwenye hip hop, tuna lugha zetu wenyewe, unaona. Mtu anaweza akaamua rap Kiwazaram tu kama Zaid nani, unajua ile. Alafu sasa hivi hip hop inakuwa tuna vilinge sasa hivi kama hapo Tamaduni Music ambapo mimi nashiriki sana kila Jumamosi pale, unaona, watu wanaonyesha talent zao na kaa pale naangalia kuna madogo yana wana talent, yani mtu anakuja pale kabisa unamuona yani huyu ana talent ya hip hop ile, unaona.
Kwa hiyo yani cha muhimu sana mimi ningeomba yani kama kwa Tanzania ni uwekezaji. Watu waachane waache ile kufikiria kwamba hip hop ni muziki tu fulani yani, unaona? Tukiweza kupata watu ambao wanaweza kudhamini wale madogo yani wakaweka kabisa ile katika mpangilio, nafikiri muziki wa hip hop bongo utatuwakilisha vizuri sana kushinda hata muziki wa kuimba. Mimi na uhakika 100%. Unaona? Kwa hiyo yani hicho ndo cha muhimu sana, na hip hop yani bongo yani itaikomboa sana Tanzania, watu hawajui tu bado. Okay, siku hizi kuna story nyingi sana mtaani. Mtu katoa ngoma, jamaa kaisikia kaanza kusema hii mbona ina sound kama ngoma fulani hivi. Of course watu wanasema kasampo, producer anazingua kasampo, hawezi kutengeneza muziki kasampo. Issue inabaki kusampo. Sasa atusaidie kati ya kusampo na hiyo kukopi. Which is which? Kipi ni kibaya, kipi ni kizuri? Yaani kuna tofauti kubwa sana ya kusampo music na kukopi music. Copy music unakopi kile exactly ulichokisikia. Unajua unakifanya yani sasa umecopy music, lakini sampling kwanza ni art. Muziki wote duniani ulioanza yani zamani ulikuwa unatoka kwenye sampling, kwa sababu kulikuwa hamna computer zamani, unaona? Yani kwa hiyo cha kufanya ni kusample. Ukitaka drum kick ya kupiga sehemu, inabidi utafute nyimbo yenye drum kick, ukate ile kile ki drum kick ndio kiweke pale, uchukue utafute snare sehemu, kwa sababu kwa hamna hii, unaona? Hamna kabisa technology ya music yani kwenye professional way kama sasa hivi, unaona? Okay. Kwa hiyo muziki wote umeanzia kwenye kusampling. Watu wanapokosea ni kwamba wanasema mtu anaye sample sijui aje kutengeneza muziki nini. Sample, ukichukua sample, kwa mfano nimechukua nyimbo ya Marvin Gaye, unaona? Okay. Nachochukua mimi nachukua labda sehemu ambayo imepigwa zile strings ambazo nakumbuka zamani zilikuwa zinanipa mzuka sana, unaona? Nachukua zile string. Sichukui zile string nikazipiga kama alivyozipiga Marvin Gaye, unaona? Okay. Na unazikata zile string katika part maybe 8 patterns or 4 patterns, unajua? Unaweza ukazi reverse, unaona? Au ukazipiga kuanzia nyuma kwenda mbele au kati kwenda katikati. Unaona kama unanielewa nachosema? Yaani vile unatengeneza wewe mwenyewe. Unatengeneza wewe mwenyewe. Kwa hiyo unakuwa sio sawa. Haujachukua kama kilivyokuwa. Kama kilivyo kakiweka. Unaona? Yaani umekichukua ukakifanya kwenye mzuka wako wewe tofauti kabisa na yeye alivyokifanya. Umeona? Hiyo ndo art of sampling ambayo kila mtu toka zamani ukiambia sio kina LL Cool J, sio kina DJ Dilla, kina Dr. Dre wakati ule NWA, wote walikuwa wanafanya sampling. Unaona? Na wote muziki wao umekuwa mpaka umewalipa kwa ajili ya sampling. Unaona? Kwa sababu ulikuwa hamna jinsi ya kutengeneza muziki zaidi ya kusample. Unaona? Ndio baada ikaja electronics music, sasa ndo mtu anaweza akapiga vitu vyake mwenyewe nini. Na bado tunafanya yani unapiga una nini, lakini kuna ile soul ndani ya sampling ambayo huwezi kuitoa anywhere. Hata ujue kupiga piano mara 800, unaona, huwezi kupata ile soul ya sampling, kwa sababu muziki wa zamani ulikuwa unaimbwa na soul sana, sio kama siku hizi. Hem, niambie sasa hivi, I'm not saying bad, lakini na sample vipi roho yangu? You know what I mean? It doesn't sound like you can sample, there's nothing to sample there. So unajua eh? Lakini ukisikia nyimbo kama ya Remy Ongala, kifo. You see, yani ina bring that soul, kiasi kwamba unaweza ukasample muziki kama ule. Unaona? Kwa hiyo yani wabongo waelewe kabisa, sampling sio kukopi. Sampling ni kucreate kitu ambacho ulikipenda kwa mind yako wewe sasa tofauti. Unaona? Kuweka katika new form of music, new platform of music. Unaona? Kwa hiyo hamnaga kabisa kitu mtu anasema eti jamaa ka sample aje kutengeneza muziki. Mimi najua kutengeneza muziki, najua kupiga piano, but I love sampling because it brings soul to my body. You know what I mean? Soul to the hip hop. Nice. You know what I mean? Kwa hiyo kusample sio dhambi actually. Kabisa. Sio dhambi. Sio dhambi. Ona, hii ni art of sampling. Kama hapa kwa mfano nimechukua nyimbo ambayo imepigwa zamani sana. Unasikia inapopigwa? Kwa mfano nitoe kabisa usikie nyimbo nzima. Kama hiyo unaichukua sasa, ukishaichukua hiyo unaiweka kwenye kitu moja ambayo kwenye FL Studio wanaita slicer X. Unaona slicer X ukiweka huko inakuja as parts, so unaikata, unaona hapo pia. Sasa hapo ukishafanya ile, kwa hiyo sasa kitu chako mwenyewe kinavyokutuma unataka ufanye kitu gani ambacho ina sound vipi sasa unavyopiga. Ndio unakuta sasa kwa mfano mimi nika come up with something like this.
kuhakikisha kwamba sampling inatengeneza nawe mwanamuziki na bidu uongeze vitu vyako mwenyewe kiujuzi. Nikachukua piano kidogo ili kuiletea ile flavor. Mwana kuwekea ile flavor, nikapiga piano. Unasikia piano hiyo? Sasa unapoanza na sample. Jazia base, eh? Nice. Amazing, eh? That's what I'm saying, amazing. Wala ngoja sasa kitu kwa kitamu hapo na jazia base kidogo nafungua ravi. Nafungua ravi. Vitu kibao unapiga, unachukua ni part ndogo sana, ndio maana nakwambia sample ni kitu ambacho sio kuiba kabisa. Mfano nimeweka base hapa. Alright. Copy base. Shusha kidogo sababu nataka liwe lile heavy. Yeah. Yes sir. Msanii anakuja anachana juu hapo, ngoma inaisha. Zao za kishwani kufikiria kwamba sampling ni kitu ambacho tunafanya sio Tanzania tu, wa Tanzania sio naiba. Unaona? Wa Marekani unaojua wote ama DJ ambao maproducer kina Just Blaze au kina Jay-Z. Jay-Z muziki alomtoa Jay-Z ulikuwa ni sampling. Uweze amini Just Blaze anamtengenezea beat Jay-Z, sampling anachukua kina Marvin Gaye kina nani anatengeneza ule muziki mpaka sasa hivi ana million dollars sampling all. Asini kutaje nani ambaye hajafanya sampling, Timbaland, sijui Dr. Dre ndo usiseme kabisa, yani alikuwa
all records. Yani ukienda kwenye studio ya Marekani unakuta records and records zile za zamani zile ambazo za sampling zimekaa pale kwa ajili ya kutengeneza muziki, kwa sababu ndo muziki ulipoanzia. Ni sasa sisi tunavyojifunza kutoka kwa mama zetu au wazazi wetu. Huwezi kukua bila kujua kilichotokea nyuma, si ndio? Ndio unachokikuza kinakuwa kikubwa. Kwa hiyo yani sampling ni art, ni art ambayo tano uhakika maproducer wengi ambao wanaikandia sampling ya watu wanaikandia pa sampling hawawezi kuifanya. Ndio maana wakaona kwamba sampling imeusha kwa sababu hawawezi kuifanya. Unaona, sampling ni art na ni kitu ambacho Tanzania waelewe kabisa, ni kitu kizuri sana tena cha muhimu kwa sasa hivi. Kama sisi project tunataka kufanya, tunajaribu sana kuchukua nyimbo za nyumbani hapa za kina Remy Ngala, sio za kina awazi wa njenje zinani, ndio tunafanyia sample kutoka pale. Kitu tu ambacho bado hatujapata hapa Tanzania ni zile copyright, jinsi ya kuapproach kina njenje nini, kiasi kwamba wanaweza wakakupa zile sampling zao ukazitumia. Unaona, ndio maana mara nyingi sample nyingi sasa hivi tunatumia kwenye mixtape na vitu kama hivyo, hatujaweza kuweka kwenye album. Lakini wa Tanzania waelewe kabisa, sampling ni art, sampling ni muziki, sampling ndio kila kitu ambacho kwa producer kujifunza music. You have to start from sampling. You can start from anywhere else. You can just come in a computer and start playing piano and stuff like that. You have to hear something from somewhere else. You know what I mean? Kwa hiyo sampling ndo here, ndo kila kitu cha mziki. Kwa ndo hivyo Tanzania, mjue kabisa sampling ni kitu ambacho kitatusaidia sisi wa Tanzania sana katika mziki wetu wa hip hop, special hip hop. Kwa sababu hip hop bila sampling sidhani kama hata inawezekana, yani itakuwa ina sound tu kama hip hop, lakini itakuwa so hip hop. Ndio sasa unasikiliza muziki wa Elohim unasema hip hop, but it's not hip hop. Unaona? Kwa hiyo naomba tu yani mtukubali ilivyo, yani namjue kwamba sampling ni muziki tofauti kama nilivyokuonyesha hapa. Yani ni kitu ambacho unachukua tofauti na unakifanya kinakuwa tofauti kabisa, hamna copy kabisa hapa ambacho umesikia. Napenda kuwashukuru Tanzania kuiona studio yangu, mtembelea Noma Record. Karibuni sana Noma Record, tengeneze muziki. Muziki wote unafanyika hapa. Sijisema kwamba unafanyika hip hop tu peke yake, maproducer wapo hapo wanafanya kila kitu bongo flavor. Sababu wote ni wa Tanzania, tunataka kujenga muziki wetu. Ukitaka kunifind, tafute Kalulete kwenye Facebook. Kalulete kila sehemu, Kalulete kwenye Facebook, Kalulete Twitter, Kalulete Instagram, Noma Record Facebook ipo page yetu pale, ukitaka kuilike unakuwa fan page, unapata all updates ambazo na happen kwenye Noma Record. Mixtape zilizotoka kwa Noma Record, Malcolm XI, wakati kuna nyimbo ambazo zinakuja hapa tunafanya na wakazi, zote zitapatikana. Ukitaka kujua yani nenda tu like ile page ya Noma Record kwenye Facebook, andika tu Noma Record pale, itatokea pale like. Afu kila kitu unachotaka kujua utakuta mule, update zote za mixtape, jinsi ya kuzipata, sehemu za kuzipata, zote utazipata pale. Asanteni sana na karibuni sana Noma Record. Kalulete just say that, remember that, nyamwezi. Good day. Kenedy.
aka The Remedy. Yeah. In the session, baby. Yeah, tumemaliza session season 2. Tumefanya na Kalulete kutokia Noma Records. Pole sana kwa mbao ulimiss. Kwa kipande fulani ulimiss. Lakini sio mbao utakipata kwa mwisho kabisa. Atamalizia Edson Kata kwenye Creative Minds. Anajiita Eddie, not 2.5 again. So it's all good. Tumemaliza na kile ambacho kimetuleta hapa. Shukrani sana. Mnyamwezi, and that's my man. Mnyamwezi, Mnyamwezi, aina inko na nini, right? Straight up. Yeah, man. Like page yetu kupitia Facebook, facebook.com/thesession. Records. No more.